Ukishamaliza kuchora maua yako kama nilivyokuelekeza, nimechora maua yangu hapa kama unavyoona tayari imeshaanza kuonyesha hali fulani ya kuvutia kulingana na ubunifu. Nimebuni tu, sijaangalia sehemu yoyote, kwa sababu ubunifu hautaki kuangalia sehemu nyingine yoyote, unatakiwa ufikirie kile ambacho unacho mwenyewe. Kwa hiyo tuangalie ni tufanyeje, tuongeze aina fulani ya mchoro maua au tupake rangi. Ila kwa mimi hapa naona tupake rangi tuone itakuwaje. Sasa katika rangi ambazo tutachagua kwa sasa, sorry, katika rangi ambazo tutazichagua, rangi zangu ni hizo hapo. Nitaanza kwanza kupaka humu kutenganisha haya maua. Na rangi ambayo nitaichagua nipake humu ni rangi nadhani ya kijivu kidogo, kijivu. Au tupake rangi gani hapa? Pake ya kijivu. Ukishamaliza kuchora maua yako yanaonekana kama hivyo, na hapa sasa utaangalia ufanyeje tena, upake rangi gani iliweze kuvutia. Na unapokuwa unabuni kitu, unatakiwa uangalie pia ukaaji wa rangi zako, kama unataka ziwe rangi nyingi au rangi chache sana. Kwa leo mimi napenda niweke rangi ambazo zisiwe nyingi sana, ziwe chache tu. Kwa hiyo nitachukua rangi yangu kama hivi. Nitaangalia hiyo rangi, ni ya kwanza, nimeamua ikae hapo katikati. Ya pili itafuata. Na pia ya tatu itafuata. Hiyo ni rangi ambayo nimeamua ikae hapo. Kwa hiyo nitarudia katika kila eneo au katika kila ua langu moja mpaka tamalize kabisa. Tuone tena tunafanya nini ili kuweza kufanya urembo wetu unoge vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona, maua yetu, urembo wetu unavutia, na ukifata hizi taratibu ambazo nimeelekeza au njia, unaweza ukabuni maua ambayo ni mazuri zaidi kwa ajili ya kutengenezea mabatiki, vitenge na vitu vingine vizuri tu, tofauti na mimi ambacho nimekitengeneza hapa. Ubunifu ni kitu ambacho hakina mwisho. Kwa hiyo kwa utaratibu ambao nimeelekeza, unaweza ukabuni kitu cha aina yoyote ambacho ni kizuri zaidi. Ni kutoka Mkete Fashion. Tunaendelea kutoa mafunzo ya kubuni na kuonesha ladha ya fashion au mitindo kwa Kiswahili, katika hali ya kuvutia zaidi ya Kitanzania. Asanteni.